Watu waliokuwa katika ile gari, watu wanane, mmoja ambaye ndiye ameaka, wengine wamekimbishwa hospitali wakiwa katika hali ambayo sio hali nzuri sana. Na sisi kama wakaaji na ni wazazi wa watoto wanaosoma katika hii shule, tuko na wasiwasi ya security ya watoto wetu. Kwa sababu ya ajali tunaona inazidi kuendelea, imeanza na inazidi kuendelea. Ingekuwa imejengwa barriers, zile vyuma za kushikilia ili gari ikikonga ikwame pale. Ombi langu, nataka hii shule wachenge ukuta huko nyuma. Kwa maana hii ni mara ya tatu watu kufia kwa hii shule kwa accident kama hii. Huu mlima imekuwa hatari, iko na miteremko mingi. Magari yao ikuwe inaangaliwa brakes, iwe inatengenezwa na ifanywe service ya kutosha wakikuta huu mlima, kwa sababu hii mlima hasa ajali inatokea ukule huku juu ni magari ya watu walio wageni. Ndiposa tunawaomba wakita mlima huu waangalie mambo ya braking system ya gari yao.